Waziri Mkuu. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Bado hapo usinisahaulisha hapo. Hapo ndio patamu. Kamishna, unawajua hao waliokuwa wameshika? Kamishna wa ndani. Wewe wataje hapa majina kusudi tushughulike. Tusikae na watu hawa. Nashukuru Mheshimiwa Rais. Yule kijana tunaye pale ni kweli mzigo ulikamatwa 2015, nimekuja kurudisha juzi hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuingilia kati. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alimuita yule kijana. Nataka jina lake wewe kuitwa na Waziri Mkuu. Nani jina lake? Jina lake nitakupatia Mheshimiwa, nimelisahau kidogo. Wako wangapi? Walikuwa watatu. Basi hao watatu wote, umenielewa? Ndio Mheshimiwa. Kamishna wa TAKUKURU kawashike wasondeke ndani. Alafu wapelekwe mahakamani. Alafu wakati watakapokuwa mahakamani, Kamishna Jenerali wa TRA huo umewasimamisha kazi. Unajua lazima tufike mahali watu tujifunze vizuri. Lakini TRA mkapige hesabu, wewe Kamishna wa Jenerali, ile biashara yake imekaa kwa miaka 3, mumulipe fidia kwa sababu ninyi tunajua hesabu.